Bwana. Aru, nchani, mkanga nonyamuka? Fala! Mfala mwuse? Wako. Nchani? Gwako. Bwana zona. Bwana ugireko boma mati. Bwana munga mwini kunchito, kasi ndeve mchito. Bwana kuno, washitamushe no bwana, bwana kuno. Nama muinform? Bwana kuno. Nama muinform? Shirikari mwachi. Wanzano, wama mwako ole mamo, wanoti emu, emu chayamo, yevi hawe bwana na emu. Oleka? Akachasu, nilineka hei. Wabulaweka? Nabuaneka hei. Vendera hapa. Pangono chereka ntundeku. Ntundeku utini Pangono. Kamera yanga iliwoni kamera. Wabula na kamera? Eee. Vizimi. Ni vizimi ya bwanji? Vizimi ya kamera. You are going viral hapa. Ola. Washitamusha kubwela. Nifuna ulembeko transfer. Nchani, why mufuna transfer? Kuro inform che mwe onekera bwana mama. Naremba kuroke wana mvura mling road. Ulembeko transfer. O simufuna vambo imiri. Ah, nifuna transfer manje. Ah. So andaza ati muli kunchito. Ndi kunchito kuzona. Na oziwa ni kunchito office. Ma ole munga nilikut. Na la container kakachasu? Office? Ay. Oh, bwana. Mawanu maningi kutu. Si wachani. Yeve ni kopa, yenda viral. Ah. Yeve, we are going viral. Mutrending hapa. Muinform? Mambolile ya na transfer? Watch, mvula iloka day. Manje? Nipele kwenko nuka polisi olo kwa misisi, nizinkala chepa dex. Mare makumiri ya morodi? Transfer much. Nifuna transfer. Oh, this is too much, we? Too much, we. How? Mawanu, bad, see. Uniform, mshirika. Mshirika, uniform. Oh, bwana. Musawa nyaboma, ha? Mwaich. Musawa nyaboma. Mwaich. Not mwaiche, musawa nyaboma. Bwaya kuna, wapundi ni la kumbali, mungani ule ya pasi wazo short. Sinifuna, wawati manje, making a short mwende viral hapa. Mtrending, andimwe muzankarako hapa. Why mwende viral? Mwase waleko kamba pali maza manje, ambo kamba che palimu manje. Kai social media pe kamba pali maza, manje ifuna ambo kamba palimu, tu mkole wela muuniform. Maza ni uti. Na hevu. Kulina maomga munga mweko mwa wako tupasa na kuhulimu.